hajasainiwa, kwa maana yeye anamaanisha kwamba hakuwa na shahidi lakini amesaini kwa upande wake. Lakini tukienda kwenye upande wa klabu ya Simba Sports Club, walikuwa na maeneo matatu yanatakiwa kusaini katika mkataba wao. Eneo la kwanza ilikuwa inatakiwa sign CEO wa klabu ya Simba ambaye hajasaini. Sehemu ya pili ilikuwa inatakiwa sign mmoja wapo ya board members wa klabu ya Simba ambapo hajasaini. Sehemu ya tatu alikuwa anatakiwa sign commission of oath, kwa maana ya shahidi ambao wengine tunawatumia sana mawakili, hajasaini. Kwa maana hiyo mkataba Morrison ukiuangalia kwa ukaribu na kwa jicho la kisheria na jicho la kawaida la mtu, inaonekana kabisa kwamba umesainiwa na upande mmoja. Kwa maana hiyo inamaanisha Simba Sports Club ya Dar es Salaam haijaridhia mkataba wa klabu, mkataba wa Morrison, kwa sababu hakuna sehemu yoyote ambapo klabu ya Simba imesaini mkataba wa Morrison. Mkataba huu umekuwa uploaded kwenye TMS ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, kwa maana ya TFF. Taratibu ni kwamba unapo upload mkataba, obvious, ukishaingia kwenye shirikisho la mpira wa miguu Tanzania unakwenda kwenye TMS ya FIFA. Ukienda kwenye TMS ya FIFA unakuta kwamba FIFA, ambayo ndio shirikisho la mpira wa miguu duniani, linamtambua Morrison kama ni mchezaji wa klabu ya Young Africans. Kwa maana hiyo shirikisho la mpira wa miguu duniani linamtambua Morrison ni mchezaji wa Yanga ya Dar es Salaam au Young Africa. Lakini ukirudi huku unakuta mkataba una mapungufu. Ndugu wa Tanzania, waandishi wa habari mliopo hapa, mkumbuke kwamba wakati Morrison anatambulishwa kama ni mchezaji halali wa Yanga, kwamba yuko huru, walisema kuna mapungufu machache. Mapungufu machache hayo ni madogo ambayo yanarekebishika. Yanga hakupewa nafasi ya kukaa na mchezaji kuweza kurekebisha mapungufu yale. Lakini leo hii mapungufu kama haya, hakuna signature ya kiongozi yoyote wa Simba, wala shahidi, wala muhuri wa Simba. Tuulizane wenyewe, huo ni mkataba? Ili uweze kupata leseni ya kuweza kucheza katika ligi kuu ya Tanzania bara, kitu kikubwa cha kwanza unachotakiwa uwe nacho ni mkataba, ndipo unapata leseni. Sasa tujiulize, mkataba ambao sio validi unawezaje ukakupa leseni na unawezaje ukacheza mpira? Turudi kwenye kanuni. Sasa kama hauna mkataba, inamaanisha kwamba kikanuni, kanuni ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania inasema ili uweze kucheza mpira ni lazima uwe na mkataba. Sasa kama una mkataba, inamaanisha kwamba wewe umecheza sio eligible player katika mashindano ya ligi kuu ya Tanzania bara. Tunajua Morrison amecheza mechi 4 za ligi kuu ya Tanzania bara, kwa tunaomba shirikisho la mpira wa miguu Tanzania kwa kutumia vipengele vile vile vya kumwonyesha kwa Morrison sio mchezaji halali wa Yanga, yuko free, tunaomba vipengele vile vile vitumike kwenye mkataba huu ambao hauexist, yani kwamba zile pande mbili, anayetoa offer na anayeaccept, wote mmoja ameenda kwenye accept, anayetoa offer hajasaini mkataba. Kwa hiyo nasema kwamba mkataba huu sio halali, mchezaji huyu sio eligible player kucheza katika ligi kuu ya Tanzania bara. Kanuni zifuate za ligi kuu ya Tanzania bara, na pia kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji iweze kutumia haki kama ilivyotumia katika kesi ambayo tulikuwa nayo siku za karibuni. Yalikuwa ni hayo machache ambayo tunasema kwamba ni vizuri tukawajulisha. Lakini pamoja na hilo, sisi kama klabu ya Young Africans tumeshapeleka malalamiko yetu kwenye klabu ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania kuonyesha kama jinsi gani ambavyo tuliziki na hilo jambo, kwa tumesha lodge na kuwathibitishia kuhusiana na mkataba. Hakuna mtu yeyote ambaye ameendorse mkataba huu, hakuna sehemu yoyote ukiachia hapo kwa Morrison, hakuna kiongozi wa Simba yote aliendorse, hakuna yoyote aliendorse isipokuwa Morrison. The same page, peji nyingine, nafikiri zote. Mwisho kabisa ni hapa, huu mkataba ukienda kwenye klabu ya, ukienda kwenye TMS unaukuta ndio Simba ambao upload na uko pale. Lakini ukienda kwenye FIFA, FIFA hawaja accept, wanaamini kwamba mchezaji Morrison bado ni wa klabu ya Young Africans. Kwa hiyo tunasema kwamba tunaomba haki itumike, tunaomba shirikisho la mpira miguu nchini tunaliheshimu na tunaliamtua, tunaheshimu maamuzi yake. Kwa maana maamuzi haya tunaomba haki itendeke. Kwa hivyo nilikuwa nataka niwape kama evidence ya kwamba sio kwa tunaongea tu kutoka hewani, this is a public document, mtu yote anaweza